Loasa, Loasa, nisubi Loasa. Hapo mwanzo katika kijiji cha CCM palitokea uchaguzi mkubwa sana kuchagua mgombea ambaye angeweza kugombea kuchumbia mfalme Tanzania. Basi katika uchaguzi huo, la hasha, akapita mgombea ambaye anaitwa Magufuli. Lakini katika wagombea wengi, mmoja akajitokeza na kusema hapana. Memaliza kazi? Ila Tanzania kuna wengine wamekimbia. Watu wengine wa Richmond wamekimbia? Ah, mimi sitaki. Nenzeni, mimi sitaki. Tanzania jamaa. Sitaki. Mpaka mwapate wote. Tumejitahidi sana. Unaonaje ungetu saleta sababu ya busu kidogo kwa Tanzania. Hey, na mimi Kabila Amani. Hey, wewe mwanamume ushoti vipi? Kiss kidogo. Wewe umesema ugombee wewe, umesema unaangalia tu. Jamani, na mimi kidogo. Ai. Mama, hebu tupe mission mom. Na hapa tena kazi, mkawatafute hao wote waliokimbia Richmond. Alafu mrudi tena. Sawa. Kaeni tena. Alafu leo tiketi ya Tanzania sasa Tanzania. Mpaka sasa hivi bado tu. Mita yake. Sasa ni chama hizo. Mita yake. Yaani. Juu. Bwana telekesha kufo. Yaani kani mwende jela. Nani nani? Mimi bwana Zito bwana. Unafanya nini hapa? Mimi mwenyewe simuelewi. Unajua ameanza kutufuatilia muda mrefu kweli yani. Ah, mimi mheshimiwa na mimi nataka naangalia tu. Usigombanie. Ah, aku. Gombania wewe. Inuka. Inuka, inuka. Inuka, tayari. Eh? Oya, mbona katapweta sana huyu? Kijana. Hebu tuende. Kijana kama wewe, eh? Hapo mbona mpeleka kama nani, eh? Tena kupiga puzi. Wewe.